Wakulima wa eneo la Marigat katika eneo bunge la Baringo Kusini, kaunti ya Baringo, wamepata hasara kubwa baada ya shamba lao la mahindi la hekari 200 kukosa kutoa mazao waliyotarajia. Wakulima hao waliokuwa na matumaini ya kupata mazao kabambe sasa wanakadiria hasara baada ya mbegu hizo kukosa kuzaa. Joy Pauline anaarifu zaidi. Wakulima hawa waliokongamana hapa kuzungumzia mazao yao wanaonekana kutamaushwa. Matumaini yao ya kupata mapato bora yamekatizwa. Shamba hili la hekari 200 waliloweka juhudi na kutayarisha, kununua mbegu, mbolea na hata kupalilia, sasa halina mazao. Kila mtu sahihi katika kila mkulima ametumia zaidi ya 1060 katika hii mahindi. Na tulitarajia, kwa sababu wananunua kilo moja na 94 shillings, tulitarajia mtu atapata kile 3000 mpaka 4000 kwa mtu kwa wila aliyeka mbolea nyingi kabisa. Hii mahindi tutakapovuna, kwa sababu alituambia bado mbegu ni yao, watakuja kufuna. Hakuna mtu atapata zaidi ya 400 kilos kwa hii moja moja iko ndani. Asa mimi nilikuwa natarajia nipate kilo zaidi ya 3000 kwa hiyo heka moja, kwa sababu bila hata mahindi nilipoweka mbolea, niliweka mbolea vizuri sana, nikitarajia nipate. Lakini saa hii mimi naona hata ya kukula hakuna. Viongozi kutoka eneo bunge la Baringo Kusini wamemlaumu afisa wa nyanjani kwa kutodhibitisha ubora wa mbegu kabla ya kusambazia wakulima. Ulikuwa wapi ukichukua mahindi hapa directly kwa shamba without model, taking it to the model farm? The same model farm ile tulikuwa tumesema itumike kwa kufanyia testing. Wachuachi fulani wanaanza kukodesha. Imagine unakodesha shamba ya serikali. Mwenyekiti wa kamati ya unyunyuziaji maji mashambani eneo la Baringo, Joel Tanua, alieleza mpango wao wa kuhakikisha visa kama hivi havitatokea tena. The regulations of the irrigation scheme has to be championed at the scheme management level, headed by the county commissioner himself. And no other grower or a private party will be allowed to engage the farmers directly without the approval and clearance of the scheme management committee. Wakulima hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuhakikisha wanafidiwa hasara. Joy Pauline, Runinga ya Citizen. Wakazi wa Lokichar katika kaunti ya Turkana.